Senator Chimera. Asante bwana speaker kwa kunipa fursa hii hata mimi pia niweke kauli yangu kwa mswada huu bwana speaker. Bwana speaker, nimesikiza changizo za viongozi wenzangu kwa mswada huu bwana speaker. Na nimeona ni kama tunakingana kimawazo bwana speaker. Kuna wale ambao wamelichukulia swala lote hili kimakosa na kwamba wakaona sababu kuu ambayo ni kwa nini sheria hii imefika katika bunge letu la seneti hii siku ya leo bwana speaker ni kutokana na ule msukumo wa wale vijana wetu Gen Z ambao kwamba wao na mimi naungana mkono na wao pia bwana speaker naunga mkono wao kwa sababu pia tuliona kweli hapo awali kwamba viongozi baadhi ya watu katika nyadhifa mbalimbali katika uongozi katika nchi hii waliweza kuonekana kwamba wapo mstari wa mbele kufanya harambe ambazo ni za kutishia mno. Kutishia kwamba kile kiwango ambacho wanatoa katika harambe zile bwana speaker, bispika kumradhi, kilikuwa kiwango cha juu zaidi. Na viongozi wengi ukiangalia mstakabala wao, bispika ukiangalia ule mshahara ambao tunapokea kama maseneta, kama wabunge, kama ma MCAs, kama magavana na kama makatibu na mawaziri bwana bispika, hailingani na kile kiwango ambacho wanatoa katika harambe hizi. Na ndiposa mori ya maasira ikaweza kuwajia wale vijana wa Gen Z na wakasukuma kwamba lazima iwe sheria kwamba harambee hizi ziweze kudhibitiwa bwana speaker. Lakini bispika ni kueleze kwamba naweza endelea nikueleze kwamba bwana speaker kwamba hatua ile ya kutaka kuhakikisha kwamba kuna sheria ya kudhibiti harambee bispika nafikiri wazungu husema ni knee jerk reaction kwamba ni magoti juu naelezewa hapa juu na haitoi suluhu ya tatizo lote hili bispika. Bispika, leo hii mimi ni seneta maalum ninawakilisha vijana na natokea kaunti ya Kwale bispika. Na bispika, kila kukicha bispika, simu yangu ya rununu, simu ya mke wangu ya rununu, simu ya PA, simu ya hata wazazi wangu bispika, upata jumbe za kwamba kuna mchango mahali bispika. Kwamba kuna mgonjwa anahitaji matibabu bispika, na mimi kama kiongozi ambaye nimeteuliwa bispika, sijapigiwa hata kura bispika. Hata sijataka kusema kwamba nataka kuwania nyadhifa yoyote katika kaunti yangu ya Kwale bispika. Lakini kwa sababu wananchi wa Kwale na wananchi wa Kenya kwa ujumla bispika wana taabu, wana shida na wanatamani kupata msaada kutoka kwa viongozi wao bispika, unapata jumbe zile za kualika katika harambe mbalimbali, aidha kuchangia karo bispika, aidha kuchangia ujenzi. Nikueleze tu mimi mwenyewe pale eneo bunge la Kinango mahali panaitwa kwa kadogo, jamii ya pale kwa kadogo bispika imenifuata mara nyingi sana wakiomba msaada wa kutengeneza choo cha umma bispika. Choo cha umma ambacho ni jukumu la pengine serikali ya kaunti bispika, lakini serikali ya kaunti haiwezi fanya kila kitu bispika kwa sababu ya uhaba wa fedha na mipangilio bispika. Ikiwa wananchi wetu wanahitaji choo cha umma bispika cha shilingi tu 1000 takriban 70 ama 100,000 na wamemfuata kiongozi aweze kuongoza katika shughuli ya kufanya changizo ya kufanya harambee ili waweze kuwezeshwa kufanya mradi ule ambao utawasaidia jamii nzima kwa ujumla, sio kwa leo wala sio kesho wala sio mtondogo bispika, lakini kwa siku nyingi zijazo bispika. Sioni makosa pale kiongozi akifanya mchango ule bispika. Vile vile bispika, nikinaya kwamba kuona sheria hii bispika inampatia mtu binafsi ambaye ni waziri wa serikali kuu na waziri wa serikali ya kaunti nguvu kupita kiasi katika hali hii ya kudhibiti swala lote hili la harambe bispika. Bispika, tusiwe jumba la kuleta sheria ambayo itatufinya sisi wenyewe kama viongozi bispika. Lazima tuketi chini, tuulizane shida ipo wapi. Ikiwa tunafanya harambee nyingi kwa sababu ya ugonjwa bispika,
Nafikiri serikali hii kwa sasa bispika na imekuwa ni juhudi ya serikali zilizopita hapo awamu ya kutafuta suluhu ya kuhakikisha kwamba kila Mkenya leo hii anaweza kupata matibabu bila kupitia dhiki ya kuuza mali yake, bila kupitia dhiki ya kufanya harambee zisizopungua bispika ili kupata matibabu bispika. Na nataka nishukuru serikali kwa ule mfumo wake. What's your point of order, Senator Cherargei? Cherargei, I don't know why you are testing your card on the dispatch box. No, Madam Speaker, it's not functional, and I wish the new commissioner was around. We would have launched a formal complaint before the new commissioner. Madam Speaker, I'm standing under order standard, standing order number 105 on accuracy of facts and also under Article 96 of the Constitution of Kenya. If you had the humble submissions by our brother-in-law as Nandi County, Senator Chimera, Madam Speaker, she has asserted that the other forces who are forcing the Parliament of Kenya to do legislative interventions. Yet under the Constitution, Madam Speaker, it is our inherent right as legislators. Could he be ruled out of order for implying that we get other orders from even other people, Madam Speaker, so that even your visitors who are on the gallery might imagine that we legislate based on knee-jerk reaction, Madam Speaker, is it in order? On the point of order raised by Senator Cherargei. Asante, Speaker. Nafikiri Senator ndugu yangu kutoka Nandi alikuwa anazungumzia kuhusu ule mshtuko wa goti, kuashiria kwamba tunaleta sheria kwa sababu ya ile hali ya wazungu ni kitohoa wanaita knee-jerk reaction, Speaker. Sikumaanisha kwamba kuna msukumo kutoka sehemu mbalimbali, lakini ile hali ya kwamba vijana wetu walipiga kelele kuhusu na ile taswira yote ya masuala ya harambe, na ndipo sasa tunaona sheria hii imefika bungeni leo. Sikusema kwa kukusudia vibaya, Speaker, lakini nilikuwa naweka wazi tu kwamba kuna mchipuko wa ni hali gani ambayo sheria hii imefika bungeni leo hii, Speaker. Kunradhi, naomba kama imeeleweka niweze kuendelea na changizo yangu. You can proceed. Asante, Speaker. Speaker, nilikuwa nasema kwanza mimi ninafikiri hapo awali nataka kusema kwamba ninapinga vikali sana sheria hii, Speaker. Kwa sababu ukiangalia kipengele cha 13 moja na mbili kinasema kwamba mtu yoyote yule ambaye ako katika ofisi ya umma kama kiongozi haruhusiwi kujihusisha kamwe na shughuli za harambe, Speaker. Vile vile pia inasema mtu yoyote yule ambaye anapania kugombania kiti cha umma aidha cha kisiasa, Speaker, pia ndani ya takriban miaka mitatu kabla ya uchaguzi mkuu haruhusiwi kufanya harambe, Speaker. Speaker, ni kinaya kwa sababu shughuli yote ya uongozi, Speaker, ni kusaidia jamii yako. Na mtu asikuelezee kwamba kwa sababu kuna hundi ya CDF ama hundi ya NGAF ama gavana ana fedha ile ambayo inamfikia kule ambayo tumepitisha leo, nafikiri bilioni takriban milioni 387, na niipongeze ile kamati ya mediation kwa kufanya hivyo. Lakini haimaanishi kwamba ukiwa na pesa ile ambayo kwa mfano una jukumu la kuleta basari, Speaker, basi uweze kwenda kwa mfuko wako kibinafsi wewe mwenyewe kusaidia jamii yako. Nafikiri sio uongozi halisi, Speaker. Na vile vile pia sisi wa pwani tunasema kuna kutoa sadaka kwa Mwenyezi Mungu, Speaker. Ukitoa, Speaker, haimaanishi wewe ni tajiri. Kuna msemo unasema kutoa ni moyo wala sio tajiri, Speaker. Ukichanga, Speaker, wewe umeunda sadaka yako kwa Mwenyezi Mungu, Speaker. Kwa sababu kuna maisha ya dunia na maisha ya kule ahera, Speaker. Na sioni haja kwa nini tunaweka sheria kumdhibiti kiongozi ambaye kama ndugu yangu senior wangu mheshimiwa Mungatano, yeye yupo tayari kusaidia watu wa Tana River, Speaker. Na sisemi yeye ni tajiri. Vile vile mimi Senator Chimera nimeteuliwa, nipo tayari kusaidia watu wa Kwale katika changizo zao, Speaker. Iwe ni mchango wa harambe ya mambo ya afya, iwe ni mchango wa kujenga kanisa, na hata hii weekend inakuja nitakwenda Lungalunga Catholic Church, Speaker, kufanya mchango ambao wamenialika wao wenyewe, kwa sababu mimi nina imani, mimi ni Mkristo Mkatholiki. Nina imani kwamba na Biblia inasema kwamba tukija pamoja Yesu yu ndani yetu.
na kwamba ni jukumu langu kama kiongozi kujenga hekalu la Mwenyezi Mungu. Pia nimealikwa vile vile katika Harambee pale Guro kujenga kituo cha afya ambayo si jukumu langu bispika. Lakini mimi ni kiongozi bispika. Siwezi sema siwezi na sina ile fedha ya kufanya ule mchango bispika. Lakini kuna marafiki ambao wamekwenda shule, ni wafanyi biashara, Mwenyezi Mungu amewabariki na wapo na nia ya kuregesha mkono katika jamii zao. Sio sawa bispika kuleta sheria ya kudhibiti mtu ambaye yuko tayari kutoa. Na nimesema kutoa ni moyo wala sio tajiri. Asante sana bispika, na mimi napinga vikali mswada huu. Shukrani na Mungu awabariki bispika.